Tumekubali ya kwamba hali si haiko ubaya, lakini tutie wananchi moyo wa kufanya uchaguzi, hasa tukiwa tumekaribia wakati wa kupiga kura. Hali ya watu wanakuwa na wasiwasi ya kwamba hatupigi kura kwa sababu hatujafaidika. Tumekubaliana tutie wananchi wetu moyo hiyo siku waweze kuja kwa wingi kujitokeza hiyo tarehe 9. Kushindana, wanashindana ili lazima mshindi apatikane. Lazima mshindi afatikane. Na ikiwa mtu wako hakuweza kushinda, kubaliana nayo. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Kwa hivyo tunaomba wananchi baada ya kura asisingize kwa mambo ya ghasia. Hata kama mtu wako ameshinda, kubaliana na ushindi, tuweka amani nchi yetu ikae salama.